So, with your mug set, go. Ah, I'm the guy that did that. Love that book. Save me, you are ready. Isha kwa baridi ama ni moto? Isha kwa baridi. Isha kwa baridi? Na sasa ile moto kabisa. Unakunya hata usikie vile unakunya. Nasi hii ni Christmas yako. Unajua ukiona ng'ombe zikiuliwa? Like sasa mmechinja ng'ombe ngapi? Sasa
Father na ni Christmas. Sasa hiyo damu umekunywa hiyo ng'ombe zote saba. Nimekuja haribu sufuria tatu. Sufuria tatu. Alafu kabakisha hiyo. Kabakisha hiyo sasa na kule carrot. Nipate nikupate. Alafu mkikunywanga mnasikia. Nasikia fresh ndani ya mwili. I mean, ukitafe nionje, ndeza kunywa hiyo baridi ya mamoto pia. Utakaa utakunywa baridi ya mamoto. Sasa utakunywa gani? Mimi ni kunywa. Ya, kuja onja tu kidogo. Anakula boko. Toga na nadi. Test tu vile kwa. Ni tamu, uko sure? Eh, tamu. Ukijaribu, alafu yezi ni afe. Ha, yezi. Naiki ni afe. Ha, yezi. Walai. Ha, yezi. I'm going to go to the house. Masiwa tena ndio. Kunaweza kulia ugali? Eh. Itakaje? Itakaa vizuri na kato mboga na ugali. Wale? Eh. Ushikulia? Hai sana, sio siku moja. Utanipikia ile ugali alafu nikulia naye. Eh. Itakuwa baridi? Ama nikuchamshie kidogo? Ndio kuni. Au unaweza chemsha tena damu? Alafu hiyo ungo yako unaipea pia? Eh, lakini sisi patia na kile na kunywa. Ndio mtafia sana zake. Nikutafia sana uipea? Yeah. Tunakunya wote wawili. Chundi inakusaidia kuchunga. Eh. Ah, we. Eh, nataka kunywa sana nangu. Ende uje wewe na nafaru. Nafaru. Sasa nitakunywa hadi jioni. Hii nitaibakisha kule ugali jioni. Hakuna kunywa chai. Hakuna. Hakuna. Na mboga. Ah, mboga sasa nipige mboga nilikuwa na hii. Na nyama. Ai, nyama atakula tu baadaye ni msafu kula hiyo. Kunywa damu. Na mbwa yako sasa unaipikia uji. Yeah. Uko baadaye na hiyo damu. Sari.